Na tukisonga mbele sasa katika rubaa za kimataifa ni kwamba mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa ushauri wa kigeni Musalia Mudavadi amewakilisha Rais William Ruto kwenye hafla ya kusherehekea miaka 50 ya uhuru wa nchi ya Guinea Bissau. Akiwasilisha ujumbe wa Rais Ruto, Mudavadi alisifia hatua ambazo nchi ya Guinea Bissau imepiga tangu kupata uhuru. Mudavadi alisema ni jukumu la mataifa ya bara Afrika kuwezesha wananchi kiuchumi ili kuzuia mataifa hayo kuwa na migogoro ya mara kwa mara.